Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Bwana Zakaria Mwansasu, amesema watu wawili kutoka familia moja tayari wanashikiliwa kwa mahojiano, huku jeshi la polisi linaendelea na msako wa kuwabaini na kuwakamata watu wote waliohusika katika mauaji ya wanandoa hao. Lakini baada ya kuuawa pia katobolewa na macho. Na kwamba sasa hivi tumekamata wawili kwa ajili ya mahojiano ambao ni watoto wake. Tayari wako kwa ajili ya mahojiano na jeshi la polisi. Lakini hata katika hili kwa tukio kama hili moja linachafua wilaya yetu ya Wanging'ombe. Kwa upande wake diwani wa kata Igosi Bwana Damasco Mgaya amesema viongozi wa kijiji hicho kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani humo tayari wameshachukua hatua za kuimarisha ulinzi, ikiwemo kudhibiti watu wanaoingia na kutoka katika kijiji hicho bila kibali maalum. Waka wote wanaoishi hapa Ivigo wote wawepo, jeshi litahamia hapa kuanzia leo, kutoka kwenda popote bila kibali cha serikali. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Ivigo wanasema tukio hilo limewaacha katika hali ya hofu na simanzi kubwa, ambapo wameviomba vyombo vya dola wilayani humo kushughulika na wale wote wanaotuhumiwa na mauaji hayo. Kwa matukio kama haya kawaida hayapendezwi kabisa katika jamii. Hatupaswi kama vijana nguvu kazi kuchukua sheria mkononi. Tukio hili ni tukio baya sana na tukio la kikatili. Swala mingine ya kishirikina, hizi ni dhana tu ambazo kwa kweli huwa tunajijengea katika jamii zetu. Nikiripoti kutoka makao makuu ya wilaya Wanging'ombe mkoani Njombe, ni mimi Alpes Mchucha, YTV. Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inakutambulishia waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka. Vikao vya bunge hapa mjini Dodoma, ambapo waheshimiwa bunge wapata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali serikalini na kisha kupatiwa majibu. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV. Kutoka hapa katika eneo hili la tukio, hapa katika kijiji cha Shauri Moyo, manispaa ya Tabora mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV. Ripoti kutoka katika eneo hili ilo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, naitwa Audax Mtiganzi wa ITV. Katika bajeti hii ya Wizara ya Ardhi pia msisitizo umetolewa kwa watendaji kuzingatia haki na misingi ya kazi zao katika kuwahudumia wananchi, kuepusha migogoro ya ardhi. Mimi ni Juliet Robert, ITV bungeni Dodoma. ITV Superbrand Afrika Mashariki. Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inakutambulishia waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka. Ni gwaride likitoka uwanjani baada ya kumaliza shughuli ambayo imeweka katika viwanja hivi vya maafisa wa polisi Kurasini jijini Dar es Salaam vinavyofahamika kwa jina la DPA. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga, YTV. Kutoka hapa katika bandari ya mkoa wa Tanga iliyopo katika jiji hili la Tanga, ni William Mgazija, ITV. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha kuzalisha umeme wa gesi katika ofisi za shirika la umeme TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Andrew Simbila wa ITV. ITV Superbrand Afrika Mashariki.